Yeah. Goddess. It's Rosemary. Christian Bella. Yeah. I got my mind on you, baby. I put my future on you, baby. You know I'm your only lady. Lady. CPO. Nishapitia mingi mikasa mpaka kukutana na wewe. Sina budi nitulie. Niache kuchapa lapa, nigandane na wewe. Waliopita niwapuzie. Penzi lako alijawahi tokea. Muda wote nivumilie. Ikiwa nimekosa za jioni, mabibi na mabwana, karibu katika studio yetu ya Kiomi, tukiandalia tukio fupi la dokumentari ya dada yetu Rehema Hamisi Figa. Karibuni sana. Unanifumbaza. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rehema Hamisi Figa. Nyumbani wananizoea kwa jina la Mei. Nimezaliwa Buguruni Amana mwaka soachi kwanza mwaka tarehe 1 mwezi wa 5 kwenye familia ya watoto wanne, na mimi ndio mtoto wa mwisho kwa Mr. and Mrs. Figa. Kielimu nimesoma kuanzia chekechea. Zamani chekechea zetu zilikuwa zina majina, unakuwa na jina lile mwalimu anayekufundisha, kwa hiyo tukazoea kumuita mwalimu Kapozi. Kwa hiyo nimesoma chekechea Mtambani kwa mwalimu Kapozi. Then nikaja shule ya msingi, zikawa nyingi, lakini nilibahatika kumaliza kwenye shule ya msingi Maramba, Maramba Primary School. Alafu sekondari nilisoma pia nyingi, but nilimaliza Dr. Didas Secondary School. After then nikaenda chuo, nikaanza kusoma St. John's Procurement and Supply Management. After diploma ya Procurement and Supply Management, nikarudi kusoma degree da. Nikafanya kazi kwa muda Makambako, then nikaja kusoma degree yangu ya kwanza da, degree ya Procurement and Logistic Management. 2018 nikamaliza. After hapo nikabatika kupata ajira Dodoma, nikarudi kufanya kazi Dodoma. Kikazi nilifanya pia ofisi tofauti, lakini mwisho nikafanya kazi Leonardo Garage ambayo iko Dodoma, inajihusisha na kutengeneza magari ya serikali na kuuza vifaa vya magari. Hata wakiavubua wakilenga ola. Nilikutana na Bwana Samuel Nyiti Dodoma nikiwa ofisini kwangu. Alikuja ofisini kwangu as mpangaji, anaomba frame, apangishe frame ya ofisi pale, tuna maframe tunakodisha. Kwa hiyo alikuja kama mpangaji, na bahati nzuri akanikuta mimi, nikampokea na bosi akuepo, lakini maelekezo bosi aliniachia. Kwa hiyo there, from there nikaanza kumuona hivyo. Kupata frame pale ofisini kwetu, nikaa nampita simsalimii, akiniwahi ananisalimia. Sasa kuna siku akaanza kuingia ofisini, yani kama ndio baada ya kukodishiwa frame, naona akakodi na ofisi, akaingia ofisini as yeye ni mfanyakazi wa ofisi. Siku zote akawa anakuja, bosi ananiuliza, huyu vipi, mbona nimepangisha frame naona na kama amepanga na ofisi nzima. Basi akaanza kunifuatilia, akawa rafiki yangu. Ikawa hivyo, akawa rafiki yangu wa story. Akanishawishi mpaka na mimi, bosi alikuwa tunafungua frame, lakini sio mara zote. Kabini nimshawishi na mimi bosi wangu niwe nafungua frame ili niwe tu tunaonana muda mwingi. Yeah, sasa kuna siku bosi alipojua kama akawa tuelewi, akaja akaniambia, Mei, hebu funga hizi frame.
zifunge hizi frame baki ofisini. Kwanza watu wenyewe wanunui hizi spare. Basi kafunga frame kwa ile kumzoea, nilikuwa tayari nishamzoea kumuona. Ikabidi niwe natoka na mimi ofisini naenda dukani kwake. Kwa nini Sam? Sam, kwanza kuna kitu ambacho tulikuwa tunaendana. Tulikuwa tunasikilizana sana. Wakati alikuwa rafiki yangu, nilikuwa naweza kumwambia kitu, akanisikiliza, ananiambia vitu vyake. So kuna siku tu tukajikuta kila mtu anahitaji kuwa na mwenzie kwa vile tunafanana. Yaani kuna vitu tunafanana. Alafu bahati nzuri yeye pia anapenda biashara. Mimi napenda sana kufanya biashara. Kwa hiyo tukaanza kupeana akili za biashara. Pia iko kikatufanya tuwe karibu zaidi. Then how it goes, eh? Ikawa hivyo. Sorry madam, sorry. Kutoka na kuanza maisha yangu na familia yangu, kwanza ni kitu ambacho nilikuwa natamani sana. Sio kama nilikuwa natamani kuwa mbali na familia, no, but nilikuwa natamani kuwa na mimi na familia yangu. Japo sikulelewa vile kuwa karibu na mama au na dada zangu, na dada yangu au na kaka zangu. Mara nyingi nimesoma mikoani, nimesoma boarding, kwa hiyo vile tu nahisi tutakuwa vile vile. Hakuna ambacho kitapungua au ambacho kitaongezeka, still takuepo kwa ajili yao muda wote as familia. Nahisi nitamiss sana nikiwa mbali na nyumbani. Ni kaka yangu wa pili Shabani. Yaani Shabani nitamiss sana. Ni mtu ambaye ana vituko sana. Yeah, yani kuna vitu akifanya ananifurahisha. Hivyo nitamiss sana. Yeah. Sorry madam, sorry. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kwa afya, kwa upendo wa pekee, kwa sababu nahisi pia bila yeye nisingekuwa hapa. Nisingepata hata hiyo nafasi ya kumuona Samueli kwa kipindi hichi cha maisha yangu. Lakini kwa kuwa Mungu mwenye huruma, mwenye upendo, kanipendelea, kanipa nafasi ya kukutana na mwenzangu, kwa sababu naamini huyu ni mwenzangu Mungu aliyenipangia. Pili, napenda kushukuru wazazi wangu Mr. and Mrs. Figa kwa malezi bora, kwa kunipatia elimu mpaka nimekataa mwenyewe nikamwambia mama degree ya pili subiri kwanza. Yeah. Nashukuru sana wazazi wangu. Sina cha kuahidi sana kwa sababu hata cha kuwalipa sina, lakini nitawaombea, nitazidi kuwapenda, sitawasahau. Nashukuru sana. Tatu, napenda kushukuru kamati yangu, maana kamati yangu ni familia yangu karibia wote. Kuna mama yangu mdogo, namshukuru sana kwa sababu yeye asipokuwepo mama, yeye ni kama mama kwetu. Kuna kaka yangu wa kwanza Msafiri Figa, huyu namshukuru kipekee kwa sababu hizi shule zote nisingeweza kwenda au nisingekuwa labda na perform maybe bila yeye kunifuatilia. Yeye ndo alikuwa mfuatiliaji wa academics zangu zote, shule zote mpaka chuo. Yeye ndo alikuwa ananifuatilia sana, mpaka kuna kipindi nilikuwa nachukia nachukia bro anafuatilia sana. Yeah. Kwa hiyo namshukuru pia yeye sana sana. Nashukuru pia Snilan Case. Kwanza tulisoma naye. Japo alinizidi, alikuwa form 4, mimi nilikuwa form 3, form 2. Lakini shule pia, unajua shule ukiwa na kaka unajihisi uko comfortable. Nilikuwa nawachukoza watu na kimbia. Bro yupo. Pia na kwenye kamati yangu yeye ni katibu wa kamati. Na wengine wote, wanakamati wengine wote, nashukuru sana. Bila nyinyi leo tusingeweza kufanikisha jambo letu hapa. Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
You know it's your birthday. Go, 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 shorty. You know it's your birthday. Go, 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 shorty. You know it's your birthday. Baby, only you I go dance for. Lose control, no be my fault. Habari za muda huu mabibi na mabwana. Mimi naitwa Msafiri Figa, ni mtoto wa kwanza wa mzee Figa na Bi Teresia Mukiwa. Mei ni mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa katika familia ya mzee Figa. Huyu mtoto mtiifu, mtoto anayesikiliza, unaona? Lakini pia ni mtoto mwenye ni mcheshi, naweza kusema ni mcheshi kuliko sisi wote kuzaliwa. Ni mtu mtundu mtundu. Kwa hiyo kwenye familia yetu sisi tuna faraja kwa maana kwamba sisi huyu ni mdogo wetu wa mwisho kuona kwamba last born wetu anapata mwenza wake, kwa hiyo sisi ni faraja kiukweli. Lakini ukiachilia mbali kwamba ni faraja, wakati wengine pia ni huzuni kwa sababu tunaondokewa na mtu ambaye ni mcheshi kwenye familia yetu, maana yake ni mtu ambaye ni anachekesha, mkikaa naye mkipiga naye story. Kwa hiyo kiukweli kwa sisi ni faraja, lakini pia ni tunaweza tukasema kama ni pengo kwa sababu tunamiss au tunaenda kumisi mtu ambaye kiukweli kwetu alikuwa ni faraja kwetu. Lakini kitu kingine, May ni mtu ambaye ni mwelewa, lakini ni mtu ambaye unapomuudhi au unapomfanyia jambo lote, ba ni mtu ambaye hapo hapo anaweza akakwambia kama bwana hili hapa sio sawa. Na hivyo ni vitu ambavyo watu wachache sana wanaweza wakawa na hivyo vitu, lakini kwetu sisi kwa tunajivunia kuwa naye mdogo wetu, na tunamtakia kila laheri katika maisha yake mapya anaenda kuyaanza. Mungu amsaidie, amsimamie katika hilo ili aweze kufikia malengo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Itifaki imezingatiwa. Kwa jina naitwa Clara Kesi. Ni mama mdogo wa Mei Rehema Figa. Sisi tumezoea kumuita Mei, jina ambalo tumelizoea nyumbani. Mimi ni mama mdogo wa Mei. Niko hapa kumuelezea mwanangu Rehema ama Mei kifupi tu kwa niaba ya mama yake mzazi ambaye ni Mrs. Figa. Mwanangu Mei ni mtoto wa nne katika familia ya dada yangu Teresia Mokiwa na Mr. Figa. Na ni mtoto wa pili katika familia hiyo kwa upande wa mtoto wa kike. Kwa jinsi ambavyo ninamfahamu Rehema au Mei, kwanza ni mtoto ambaye ana upendo sana. Lakini pia ni mtoto ambaye ni mcheshi kwa kila mtu. Naweza nikasema ni rafiki wa kila mtu katika familia, majirani, watu wa rika lake, hata wengine ambao ni zaidi ya rika lake. Mei ni rafiki wa kila mtu. Lingine ambalo ningependa kulizungumzia kuhusu Mei na ambalo linanifurahisha sana mimi kama mama ni kwamba Mei ni mtoto ambaye anabidii sana katika kutafuta maisha. Ni mjasiriamali, anapenda kujituma. Kwa kweli katika hilo naona ni mtoto wa tofauti na watoto wengine, kwa sababu katika hali ya kawaida msichana kama msichana kujituma, kutafuta pesa na nini, wakati mwingine anaona kwamba pengine muda bado. Lakini Mei ni mtafutaji, mwanangu ni mjasiriamali, anapenda kujituma kama ambavyo nimemuelezea. Kikubwa ambacho nataka kukizungumzia leo, kwa kweli nimefurahi sana, nina furaha kubwa sana na ninamshukuru Mungu sana kwa tukio hili la leo. Naweza nikasema kwamba Mei umetupa heshima sana wazazi wako kutuletea mchumba ambaye anakwenda kuwa mume wako katika utaratibu ambao unampendeza Mungu. Familia tunakupongeza sana. Tunakutakia kila laheri katika maisha yako ya ndoa unayokwenda kuyaanza. Mungu akutangulie wewe na mume wako katika kila jambo ambalo mnakwenda kulifanya. Kikubwa ambacho ninakuhusia mwanangu ni kwamba kamtangulize Mungu katika kila jambo. Ndoa ni raha sana, lakini kama utamfahamu Mungu na utamtanguliza Mungu wewe na mumeo katika kila jambo ambalo mnakwenda kulifanya kwa manufaa yenu ninyi wawili kama wanandoa. Sina mengi, na kutakia kila laheri. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.
Kwa majina anaitwa Maximilian Kesi. Ni kaka Rehema Hamisi Figa, ila sisi tumezoea kumuita Mei tukiwa nyumbani. Kwanza kabisa nimpongeze na pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambayo amejalia familia ya bwana na bibi Figa. Ni heshima ya pekee kabisa ambayo ameamua kuileta nyumbani. Tunakushukuru na tunakupongeza kwa hilo dada yetu Rehema. Ila na mengi ya kusema, ila niseme tu machache kwamba kama wenzangu waliotangulia kusema kwamba unaenda kwenye maisha mapya, maisha ya ndoa. Ndoa ni tamu sana, hasa ukimtanguliza Mungu mbele. Kwani tunaamini katika Mungu kila jambo linafanikiwa. Hivyo basi nikuombe, nikusii ndugu yangu, dadangu, schoolmate mwenzangu, tulosoma wote Dr. Didas. Ni vyema na ni budi ukamtanguliza Mungu kwenye kila jambo unaloenda kulifanya katika familia yako. Hiyo ndiyo njia, ama hiyo ndiyo pila ambayo itakupa wewe familia bora. Hivyo basi tunakuomba upende sana shemeji yetu ili aweze kuwa mume bora na sisi tujivunie. Asante. I'm in love with you.